Mi kuna jamaa yangu alimkosa demu na mzigo. Alilia kweli kweli, tuko kwenye gari. Analia mama yangu kweli nimemkosa sasa. Sio nitampata lini? Njoo huyo sasa. Aya bwana kakaangu, mimi najua tu ulichochanganywa ni mzigo. Unasema mtoto ana mzigo, sio ana nini? Sawa, tuachane nayo. Maana na mimi mwenyewe natamani nimuone huyo Tumaini. Huo mzigo wake ukoje unaomchanganya kakaangu mpaka anaona kama mke wake kama hana mzigo. Tumaini. Tumaini na shepu yako yote una yaani kumkosa Tumaini kama vile nimepoteza milioni 10 hizi. Sasa nitampata tu, nitamjutisha yule. Lazima nikaukosa ule mzigo. Mimi naenda dada. Haya bwana. Taarifa hii tumwambie mjao sawa. Haya sijali. Haya mwanangu karibu. Asante mama. Nisikie uko nyumbani. Mwenzako kashanielezea kila kitu. Kuhusu wewe na kaka yako. Kaniambia kaka yako amefukuzwa kazi, unapitia wakati mgumu. Usijali, hayo ni ya muda tu mwanangu. Dunia ina changamoto nyingi. Lakini nitajaribu kuongea na ndugu yangu kama anaweza kumchukua akafanya kazi kaka yako kwenye ofisi yake. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali kabisa. Asante mama. Nitashukuru sana endapo utamfanya kangu aweze kurudi kazini. Make mambo mengi tunapitia sana pale nyumbani. Kakaangu anapitia changamoto nyingi. Kwa mama yangu kinifanyia hivyo, nitasema asante sana mama yangu. Usijali mama. Usijali rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu shoga yangu, ngoja nikwambie kitu. Leo nataka ubaki mpaka jioni. Tunaweza tu supermarket kule, tukanue mchele, nyama, viudambudambu kidogo, vinyamanyama, tuje hapa tupike, tule, alafu tutamfuata na rafiki yangu Fatna yule pale juu. Tuje tule au unasemaje? Kwa hilo shoga yangu, kwa kweli mimi sina kipingamizi. Kwa kuwa wewe tayari umeshasema tajiri, sasa mimi chawa nitaongea nini? Tuachane nayo kwanza. Kuna kitu nimekumbuka. Nataka kukuambia. Kitu gani tena hicho shoga yangu? Mama, kwa nini unasema hili swali litakuwa gumu? Wakati pale umemhakikishia kabisa rafiki yangu kwamba utamtafutia kazi kaka yake. Hata mimi pia nilivyokuwa nikimsindikiza njiani, nimempa matumaini kuwa wewe utamtafutia kazi kaka yake. Sasa hivi narudi unaniambia hili swali litakuwa gumu. Mwanangu, usichokijua, kakake na ule binti alikuwa anafanya kazi kwa mjomba wako. Na aliyemfukuza kazi ni mjomba wako. Ah, hapo nimeelewa. Kumbe ndo maana alikuwa anamuuliza maswali kuwa anaitwa nani na kakake anaitwa nani. Sasa mama, kuna kitu nataka kujua. Mjomba ni mtu mwenye busara sana. Kwa nini amfukuze kazi kaka yake na rafiki yangu? Iko hivi. Mjomba wako alikuwa anamhitaji yule binti kimahusiano. Alikuwa akimfuata mara kadhaa akimbembeleza yule binti. Lakini yule binti hakuonyesha ushirikiano. Aliendelea kuwa na misimamo yake. Kadri siku zinavyoenda, mjomba wako anaendelea kuteseka. Mwisho wa siku mjomba wako akashikwa na hasira. Kikamuuzi kile kitendo. Akamwambia nitakuonyesha. Na yule binti hakujua ataonyeshwa kwa nini. Nadhani hiki ndio kilichosababisha mjomba wako akafukuza kazi kaka yake na yule binti. Mama, sasa utamsaidiaje rafiki yangu? Mwanangu, kama nilivyokuambia, hilo haliwezekani. Mwenye maamuzi ni mjomba wako mwenyewe na huyo rafiki yako. Ai, mimi ngoja nikuache. Ngoja nikasikie kwanza na wenzangu zimana. Zikoje sana. Hiyo ndo sababu iliyopelekea mpaka kakaako kufukuzwa kazi. Kwa hiyo shoga yangu, ninachokiona hapa, hatima ya maisha ya kakaako umebeba wewe. Kuanguka kakaako au kutokuanguka kakaako kutatokana na wewe.
Kwa hiyo shoga yangu, ninachokiona hapa, hasa maisha ya kaka yako umebeba wewe. Kuanguka kwa kaka yako au kutokuanguka kwa kaka yako kutatokana na wewe. Labda nikuulize swali moja. Hivi unaweza kujua sababu ambayo mimi imenipelekea kukuleta hapa? Hapana babangu. Kama hujui basi nataka nikutosheleze kidogo. Sababu ya mimi kukuleta katika eneo hili lote na eneo ambalo umeshindwa kulilipa. Nimekuleta hapa ili uliangalie ile eneo kwa mara ya mwisho. Kwa sababu kinachofuata wakati huu na kwenda kulichukua eneo langu, yaani na kunyang'anya. Na nafanya hivi kwa sababu wewe umeshindwa kulipa. Umekuwa msumbufu muda mrefu sana. Nimekwambia mara kadhaa lipa pesa yangu. Lakini umekuwa ni mtu ambaye unanizungusha, unatokea kushoto, unatokea kulia. Yaani wewe sio mwaminifu kabisa. Kwa kosa gani babangu? Kumbuka kwamba mimi nina familia. Unategemea huu shambani. Ninachuma mboga, napata riziki, nakula na watoto. Nitakuwa mgeni wa nani leo hii? Nikisema kwamba leo hii unaninyang'anya shamba kwa sababu ndio kila kitu mimi niliwekeza hapa sasa hivi. Eh? Naomba babangu nihurumie na familia mimi. Yaani unanichekesha sana wewe mama. Mbona unaonekana ni mwingi sana wa maneno? Mimi najua kabisa wewe una miradi yako mingine. Una nyumba za kupangisha. Unapangisha watu na unapata pesa. Mimi hilo nalifahamu. Na umekuwa ukipita pita katika mijingo yako unaenda kuchukua pesa. Lakini pesa yangu mimi kunilipa. Leo nakuja kunidanganya eti ili eneo linanisaidia mimi kuchuma vitembele, vimchicha, kisamvu ili watoto wale waende shule. Hivi kila mtu akiwa anaelezea shida zake, tutaishi sisi? Au tutapata maendeleo? Mimi ninachokitaka hapa nahitaji pesa yangu. Sijashindwa kulipa pesa. Kuna mkanganyiko tu katikati ulinikuta. Niko tayari mimi nitalipa hiyo pesa yako. Ila nisubirie kidogo. Kama miezi kadhaa hivi mimi hela yako nitakumalizia babangu. Usione tu labda na miradi. Ile pesa ilipopatikana kuna mambo mengine tena mbele yake. Na kwa sengine labda huyu ananidai naenda kupunguza huku hivyo babangu. Nakumbuka unanidai pesa yako. Na niko pamoja na wewe nitakumalizia pesa yako babangu. Unajua? Unapoelekea unaelekea kunikwaza. Kwa sababu unaonekana unapenda sana kuongea. Ni mjanjanyaya sana wa maneno. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuelewa. Ila nataka nikuulize swali moja. Kiasi ninachokudai unakikumbuka? Unadai milioni 5 babangu. Na hautoweza kunifanya kitu chochote. Kwa sababu watu wengi wa serikali wapo kwenye mikono yangu. Na ukijifanya mjanja mjanja eti uende kwenye mambo ya ushirikina, ndio kabisa huko mimi nitakumaliza. Ukimuona tajiri yoyote ambaye amefikia katika hatua ya mafanikio, usimjaribu hata kidogo. Kwa sababu hizo njia zenu zote za ujinga ujinga tayari wameshapita hao watu. Ushirikina sio ni tayari vyote wameshapita. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni utafanya ni utoto tu. Mimi nitakupa huo muda ambao wewe unautaka. Lakini nitakupa kwa sharti moja. Katika nyumba zako ambazo umepangisha, kuna kijana mmoja umempangisha anaitwa Emmanuel, unamfahamu? Namfahamu baba. Sasa huyo bwana Emmanuel mimi alikuwa ni mfanyakazi wangu. Na mimi nilifukuza kazi. Hivi basi, ninachokitaka kwako. Nataka yule bwana umfukuze katika nyumba yako. Na ninakupa siku hizi. Siku mbili kuanzia siku ya leo.
fikiria vizuri, tafakari vizuri, ukamfukuze huyo bwana. Kesho jioni nitatuma wapelelezi wangu wafanye scout. Wakimuona yule bwana bado yupo katika ile nyumba, basi ile eneo umelikosa. Baba, unawezaje kumtimua mtu ikiwa kodi yake bado haijaisha? Anadai bado kama miezi miwili. Leo nikimtimua atakuwa sijafanya sijakuwa muungwana kabisa, hata kila mtu atamshangaa. Eh? Anaweza kwenda kulalamika sehemu yote ya serikali kwa sababu baada hajamaliza kodi yake, ni haki yake aendelee kuishi mpaka miezi miwili yake iishe, ndipo ataondoka. Nimekwambia sitaki ngojera zako. Kazi niliyokupa ni hiyo, nataka uifanye. Tofauti na hapo nilichukua ile eneo.